Na kufika hapa, si ndio? Sasa tunataka kutoka hapa kama timu Lang'ata tufike pale Kasarani tuwakilishe, si ndio? ODM! Sasa tulikuwa tumeongea na leaders wote kutoka kila ward, si ndio? Kuna leaders ya wamama, kuna leaders ya wazee, kuna leaders ya kila mtu. Kwa gari mkiwa hapo vile tulikuwa tumepanga, kila mtu atakuwa sawa, si ndio? Utu na watu sana, tuingie kwa magari.
hivyo. Watu wanaenda na mguu. Watu wanaenda huko na mguu.